waziri wa elimu Profesa George Magoha kuamrisha wanafunzi kurejea shuleni, kufikia sasa wapo wanafunzi ambao hawajafika shuleni. Shule ya watu wazima almaarufu Bungoma Adults, kaunti ya Bungoma, ni miongoni mwa shule ambazo baadhi ya wanafunzi hawajarejea. Akizungumza naibu wa mwalimu mkuu Joseph Nandebe, amesema kuwa idadi ya wanafunzi baada ya shule kufunguliwa kufikia sasa si nzuri, sababu ikiwa wengi wao ni wazazi ambao wana majukumu. Isitoshe, wanahofia kuongezeka kwa ugonjwa wa corona. Kwa majina mimi naitwa mwalimu Joseph Nandebe. Ninaona fizikia na biolojia ni shule ya watu wazima. Pia mimi naibu wa mwalimu mkuu wa hii shule ya watu wazima. Upande wa wanafunzi ni nusu, kia naweza sema nusu ya wale ambao we registered. So far is halfway. The other half have not reported. And I think they are also still trying to wait because of the uncertainty of this pandemic of COVID-19. They are not sure whether we are going to shut down the school very soon or we shall keep on continuing. Vile vile amehoji kuwa walimu wanazidi kuingia madarasani huku akiungwa mkono na mwalimu kuhakikisha kuwa silabasi inakamilika ipasavyo. Wao wanatengeneza schemes of work na wanafundisha wale ambao wako. Wale ambao hawajafika ni majukumu yao kuingia shuleni, waone mahali wenzao wamefikia, then they ask to make notes. They also ask to sit teachers at the individual level. So wakati sisi tunafundisha mambo ya syllabus, we encourage that they also have to do their part. Aidha, wanafunzi pamoja na walimu wanazingatia masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona. Jina ni Ruth Haemba, mwalimu wa Bungoma Adult Secondary Education Center, nafunza Kiswahili CR. Kuna wanafunzi ambao wamejaribu, wanaelewa, na kuna wale ambao wanadurusu. Kwa hivyo tunatarajia matokeo mema. Hata kwenye majilisi naona walimu tumepangwa kulingana na sheria za corona ama COVID-19. Majina ni Samu Nyonjo. Mimi ni mwanafunzi hapa kutoka shule hii ya Bungoma Adult Secondary School. Niko katika kidato cha 4. Wanafunzi inabadilika badilika kila uchao. Mwanzoni kulikuwa na wanafunzi wachache, lakini kufikia sasa wanaendelea kila mara wanaongezeka kila mara. Shule hii inajitahidi, naona mwalimu mkuu amejiandaa, anaweza kununua za kutosha. Alafu pia kuna maji ya kutosha, hata unaona pale kuna maji. Kwa hivyo wanafunzi wanaweza kunawa mikono vile wanaweza kusanitize. Na upande wa social distancing kidogo pia si vibaya sana, angalau unaona uwezekano wa kuweza kukiki 1 meter kwa mujibu wa sheria ambazo zinakuwa na serikali. Habari za CGN, Asami Masi.